Vikosi vya dharura vya Israel vinatafuta waokoaji zaidi ili kusaidia kufukua watu katika vifusi vya majengo yaliyodondoshwa kwa makombora mashariki mwa Israel. Taarifa iliyotolewa leo na mkuu wa huduma za dharura nchini humo, Magen David, imethibitisha vifo vya watu 4 na watu 20 wakiwa na majeraha kutokana na shambulio la kombora lililoshusha jengo na kusababisha uharibifu mkubwa. Vikosi vya dharura vinaendelea kuchambua vifusi vya jengo lililoathirika ili kuhakikisha kuwa hakuna mtu aliyekwama chini ya vifusi hivyo. Tangu asubuhi ya leo, hakuna milipuko iliyosikika wala kuonekana katika anga ya Israel, jambo ambalo wachambuzi wengi wa masuala ya kidiplomasia kueleza kuwa huenda ikawa njia ya mapumziko ya vita hiyo baada ya siku 12 za mapigano. Pamoja na mapumziko hayo, hakuna taarifa yoyote kutoka pande zote mbili iliyozungumzia suala la upatanishi, jambo ambalo linatishia kuzuka vita hiyo kwa ukali zaidi, na hii ni kulingana na posti ya hivi karibuni kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii ya waziri wa mambo ya nje wa Iran, Abbas Araghchi, ukisema kuwa Teherani haijakubali bado kusitisha mapigano. Wakati hayo yakijiri, Irani imeanzisha operesheni yake iliyopewa jina la Tangazo la Ushindi dhidi ya vituo vya Marekani nchini Qatar usiku wa kuamkia hii leo, kujibu mashambulizi ya White House dhidi ya vituo vitatu vya nyuklia vya nchini humo. Baada ya shambulio hilo, mkuu wa walinzi wa mapinduzi nchini Iran, Mohammad Pakpoo, amenukuliwa akisema wamefanya hivyo kumwonyesha Rais Trump kuwa katika tukio la uchokozi alilofanya atapokea majibu mabaya zaidi ambayo atajutia. Je, wachambuzi wa masuala ya kidiplomasia wanasemaje kuhusiana na mashambulizi haya ya Iran dhidi ya vituo vya Marekani? Huyu hapa Ibrahim Rabi, mwandishi wa habari wa BBC, anaeleza. Ni kweli jioni hii tumeshuhudia Irani ikilipa kisasi ambacho ilikuwa imekiapa kuwa italipa katika kambi za Marekani, hasa nyingi zilizopo Mashariki ya Kati, ikianza na kambi ya Al Udeid ambayo iko Qatar, ambayo ndio kambi kubwa zaidi ya Marekani iliyopo katika ukanda huo. Nje ya Qatar kuzuia makombora ya Irani, Qatar pia imelaani shambulizi la Irani. Lakini pia Irani haraka imetoa taarifa kuwa mashambulizi yake ya Qatar yalikuwa hayakulenga raia wa Qatar wala maslahi ya Qatar, lakini yalikuwa ni yamelenga maslahi ya Marekani moja kwa moja, huku Qatar ikikimbilia haraka kutaka jumuiya za kimataifa kuhakikisha kuwa jambo hili limalizwe sasa na kuacha mwendelezo huu. Taarifa hiyo inaakisi taarifa zinazoendelea kwenye nchi jirani hapo kama Bahrain, nchi kama Iraq, lakini nchi karibu zote za Gulf zimefunga anga zao ikiwemo Kuwait, Oman, kwa sababu ya hofu kuwa na hizi nchi pia zina kambi za kimarekani. Sasa hiyo ndio hali iliyopo kwa sasa. Irani wamekuwa na ushirikiano wa karibu sana na Urusi. Unadhani pengine wanaweza kuwasaidia majeshi ikilinganishwa na Israel ambao Marekani wameingilia kati mzozo huo? Urusi awali ilikaa kimya baada ya mashambulizi ya awali ambayo yalikuwa yamekusudia kulenga kambi za Marekani, hasa ikisema kuwa haiwezi kujiingiza kijeshi, na Putin aliyazungumza hayo wakati kwenye mkutano uliofanyika kule St. Petersburg, mkutano wa kiuchumi. Haiwezi kujiingiza kijeshi kwa sababu yenyewe pia ina vita upande wa pili, lakini ikawa inalaani yale mashambulizi. Lakini taarifa zilivyoanza kubadilika kutoka Marekani na Israeli kuhusu nia ya kubadilisha utawala wa Iran, ile regime change, Urusi ikabidi waongee kwa sababu hapo ni maslahi yao, yeye na Uchina yanaguswa. Kubadili utaratibu au kubadili nafasi ya serikali ya Irani moja kwa moja unaigusa Urusi ambayo imefanya uwekezaji mkubwa sana na ushirikiano mkubwa na Irani. Urusi inaweza ikaisaidia Irani, lakini sio kijeshi. Inaweza ikaisaidia kwa mambo mengine, kwa sababu tangu mzozo umeanza kuwa Urusi imejiweka kwenye nafasi nzuri ya kuwa mpatanishi wa pande zote. Kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, Rabi, unadhani kuna njia yoyote ya upatanishi ukilinganisha na mzozo ulivyofikia hivi sasa? Bila shaka haya mashambulizi ya Irani ni mashambulizi ambayo yanaenda kutimiza kifungu namba 51 cha Umoja wa Mataifa, kulipa kisasi au kujilinda. Kwa hiyo jibu la Marekani litaashiria kuendelea au kutokuendelea. 2020 tulishuhudia Irani ilishambulia kambi ya Marekani pale Baghdadi na Marekani haikulipa kisasi na ile vita ikaisha.